Sikuja hapa kwa ubaya rafiki yangu. Tambua kwamba nimekuja hapa ni kwa wema tu. Ni lengo la kuja kukupa shukurani na asante yako. Sikutegemea kwamba wewe ni mtu mbaya kiasi hicho rafiki yangu. Nilitegemea wewe ni rafiki yangu, tena wa muda, niliyekuamini na nikakuthamini na nikategemea unisaidie kwa wakati huu ambao mimi niko kwenye kipindi kigumu cha matatizo. Kumbe wewe ni msaliti. Ule msemo wa wahenga unaosema kikulacho kingoni mwako una maana yake. Mimi nasema asante. Lakini tambua, usaliti ulionifanyia ipo siku utalipa ndugu yangu. Sikutegemea kama unaweza kuniumiza zaidi kama anavyoniumiza mpenzi wangu. Umeachukua maumivu ukayapeleka tena juu ya maumivu, juu ya moyo wangu. Medi, kwa nini? Mimi ni rafiki yako, unaanzaje kunisaliti? Okay. Asante sana. Najua nimekukosea sana, lakini kwa hili nalotaka kukueleza itakuwa ni ngumu sana kuelewa wewe, kwa sababu umenikuta na mpenzi wako ndani na tupo kitandani. Lakini sasa kuna ishu kubwa sana imejificha nyuma yake, na ndio maana imetokea hili. Hujafanya lolote Medi, wakati nimekuja kushuhudia kwa macho yangu ndani ya chumba chako, alafu unaniambia hujafanya lolote Medi. Mimi nitakuamini vipi? Nitakuamini vipi na hicho unachoniambia? Medi, wewe ni msaliti, na sikutegemea kama utakuja kuniumiza dakika za mwisho. Mtu niliyekutegemea, hapana. Sasa sikiliza, mimi nimeshaachia ngazi, nimeshashukuru kosa, nimeshakubali matokeo. Sitaki ugomvi na wewe, utabakia kuwa rafiki yangu. Hapana kakaangu, wewe ni ndugu yangu. Mchongo ulikuwa hivi. Shem, samahani kwa kuchelewa. Umekuja muda eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi kuna kitu naomba unisaidie sana. Naomba unisaidie sana sana kwa kina, kwa kweli Shem. Nilikuwa nahitaji mimi na wewe tufanye mapenzi. Unajua nampenda sana Miki, na ninampenda sana tu, lakini naomba nifanye hivyo. Unajua kwa nini? Nataka nimuumize tu na yeye, apitie na yetu maumivu niliyopitia mimi. Naumia sana. Shemeji, hivi unachokiongea unakisikia kweli? Yaani mimi na wewe tufanye mapenzi, hata kama ni kisasi. Kisasi gani hicho? Naomba unikubalie tu. Huu ni mchezo tunaotengeneza mimi na wewe, na hakuna mtu yote atakayejua baina yangu mimi na wewe na zidi yake. Please. Okoa maisha yangu shemeji, naumia. Shemeji, kwa hilo hapana. Nadhani unatambua kabisa mimi yule ni ndugu yangu, yaani ni rafiki yangu kabisa wa damu. Afu leo mimi nitoke na wewe eti nifanye mapenzi wewe mpenzi wake? Hivi kweli wewe inasui kabisa hiyo? Hapana Shem, nakuomba please. Naomba ufanye vile. Afu hata kama ukihitaji kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia.
Hayo ndio yaliyojiri na ndio ilivyokuwa hivyo. Sikuwa mimi. Alinishawishi vikali sana. Alinifosi. Na aliniambia kwamba atanipa hela. Medi, ina maana aliamua kufanya hichi kitu kwa sababu ya kurudisha maumivu kwangu? Amelipiza kisasi? Basi naomba nisamehe, sikuwa najua. Alafu isitoshe nimetawaliwa na hasira kwa sababu mimi nampenda sana Sima. Unaona, nikuta sasa hivi najaribu kufanya chochote kilichopo mbele yangu. Okay, samahani sana rafiki yangu, mimi naomba tusameheane. Ndugu yangu, mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo nataka nikuombe wewe msamaha. Nisamehe sana ndugu yangu. Basi sawa, acha mimi nirudi nyumbani, manake sipo sawa, nikapumzike kidogo. Inayo moyo umechoka kwa upendo uliochoma, ulinileta karibu sana, kisha ukacha jeraha. Nilitabasamu nikiumia, nikakukumbatia nikianguka. Raha ilikuwa kama asali, maumivu ya... Nikuulize kitu? Usijali. Naomba uniambie kama kweli unanipenda. Hilo swali laiti kama moyo wangu ungekuwa na sauti, basi lingelijibiwa na moyo wangu. Lakini acha basi niusaidie moyo. Kiukweli nakupenda zaidi ya neno nakupenda. Napenda nikwambie kwamba katika maisha yangu sijawahi kufikiria mwanamke mwingine, na katika moyo wangu haijawahi na haitowahi kutokea tena nafasi nyingine. Moyo wangu unaweza kubeba mwanamke mmoja tu, na gari limeshajaza. Unajua nini? Ninapokuangalia macho yangu furaha ya moyo wangu, ila ninapokuwa karibu hivi na wewe ni furaha ya hisia zangu. Sura yako na macho yako burudani katika maisha yangu. Nakupenda mtima wa moyo wangu. Basi inatosha. Nakupenda pia na ninakuahidi nitakuwa na wewe daima. Kweli? Usije siku kanifanya nikalia. Hamna. Unajua mapenzi yana maumivu makali sana. Kuna watu wamekufa, wamejinyonga, kuna watu wamepoteza maisha yao kwa njia tofauti. Sima, naomba unipende peke yangu, uwe wangu na usiwe wa wenzangu. Nipo tayari kwa chochote Sima, kufanya kwa ajili yako. Na maumivu pamoja, inayo usiniache nikizoea moto wako, inayo penzi lako, moyo wangu bado upo. Ukiniita narudi, nikijaribu naanguka kati ya machozi na vicheko. Nimepata jina lako, hata nikisema niondoke, roho yangu husema kaa. Kuna tamu ndani ya jeraha, kuna nuru ndani ya kaa. Shemeji, imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Vipi lakini salama? Poa, kwema? Mimi upande kwema, upande si kwema. Shemeji, kuna kitu kinaniumiza sana. Nitakuomba kama kuwa msaada wangu. Nafikiri unamjua
rafiki yako Simba. Hivi una taarifa kwamba kwa sasa hivi mimi na yeye hatuna maelewano mazuri kwenye mahusiano yetu, kiasi ambacho jicho lake hataki hata kuangalia sura yangu, hataki hata kunisikiliza. Kiukweli nimekuwa ni mtu wa mawazo, wa kulia, kulala. Kama nimekosa, mimi nimeshamuomba anisamehe, lakini hataki kunisikiliza. Shemeji, naomba nikutume, sijachoka. Naomba uende kwa Simba ukamwambia kwamba Meki anateseka, Meki anaumia, lakini pia Meki anakupenda. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Sawa, nitajaribu kuongea naye, ila juzi nimemwona kwa mbali sana, na sio kawaida kwamba Sima asiniambie chochote. Ni kitu gani hicho kwamba yani mpaka Sima kashindwa kuniambia hadi umeamua kunifuata na unasema mzungumzi kabisa? Kiukweli nimekosa kwake, lakini kwa sababu nimekiri nimekosa na nahitaji kusamehewa. Nimeshaomba msamaha mara ngapi? Siwezi kuachana na Simba, nampenda, na achaje? Ni mambo ya kawaida tu. Lina, nakuomba, niko kwenye wakati mbaya. Naomba uende kwa Sima kaniombee msamaha. Mimi naamini atakusikiliza, wewe ni rafiki yake mkubwa. Sawa Shem, mimi nitajaribu kuzungumza naye na naamini atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa, ila mimi bado siamini kweli ndio umefikia huko. Mimi nitaongea naye na naamini Sima nimuelewa na atanielewa. Pole sana na usiwe na shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, ila asipokuelewa ainani, maana nimehisi kushindwa na kuchoka. Mimi naomba tuende salama, kaonane na Sima na mweleze Meki nampenda, nahitaji msamaha wake. Haya Shem, pole, uwe na wakati mwema. Haya, asante. Sima rafiki yangu, mimi nimekuita hapa na maongezi na wewe. Maana jana Shemek kanifuata, kanieleza baadhi ya matatizo ambayo mko nayo kwa sasa hivi. Na inavyoonekana kwamba mapenzi yenu yanaelekea sasa mwisho kabisa. Mimi nilikuwa naomba tu kujua kwani shida ni nini? Yaani tunataka kuachana au tumeachana? Sijaelewa hapo yani. Maana mimi na Meki so mke na mme tena. Nasiwe kama hivyo rafiki yangu. Unajua Meki mpaka kufikia hatua kunifuata, kuja kuniambia nije nimwombe msamaha kwako. Inatakiwa mtu umpe muda kidogo. Sawa? Umsikilize mwenzako, maana hakuna aliyekamilika kwenye dunia. Sawa? Kitu kingine mpaka anaamua kuja kuniambia hivi, tayari kwamba yani inaonekana hutaki kumsikiliza kabisa. Basi jaribu kunisikiliza hata mimi rafiki yako, rudisha moyo nyuma. Kwa wewe Meki kakutuma uje kwangu muombe msamaha. Au serious kweli? Sikia nikwambie. Mimi sihitaji kusikia neno Meki. Na simuhitaji katika maisha yangu. Kitu alichonifanyia ni zidi ya mnyama. Kwa kweli simuhitaji tena. Ni kweli hata kama amekosea, lakini hadi Meki kuja kunifuata mimi na kuniambia, najua unampenda na yeye anakupenda sana, tena sana. Jaribu tu kumuelewa.
Sikia Lina, nikwambie, siku nyingine ukihitaji kuonana na mimi sitakuniambia hizi habari za kipumbavu. Sijui unanielewa? Yaani Meki namchukia na namchukia, nitaendelea kumchukia mpaka naingia kaburini. Vipi shoga yangu? Mbona sijakuona siku hiyo kwenye shughuli? Mambo mengi rafiki yangu. Nilikuwa nimebanwa kazi nyingi, si unajua tena. Yaani shughuli ilikuwa pambe, ilikuwa lele. Wewe usina. Yaani mimi nishafika. Haya, usichelewe sana sasa. Haya. nani tena huyo? Maana wewe naye mishemishe. Mama mishemishe. Ni rafiki yangu tu wa kazini, si unajua. Aliniomba aje kwangu, sasa nikamwambia kwangu mimi nimetoka. Nikaona kama nitamsubirisha sana. Wewe umefuata nini hapa? Rina, usiniambie kama huyu mtu ndo ulikuwa unawasiliana naye. Kwa nini amekuja hapa? Nishakwambia huyu mtu simtaki katika maisha yangu. Sima, nisikilize rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa nataka muongee Aisha. Sawa? Nataka muongee Aisha, muishi kwa amani. Hakuna aliyekamilika jamani, muelewe mwenzio. Niongee nini na huyu? Nina cha kuzungumza nini na huyu? Sina cha kuongea naye mimi. Nisha move on kwake. Unachokiongea na unayemwongelea hayo maneno ni binadamu mwenzio. Na ni sehemu ya furaha yako pia. Usiongee yote kwa hasira na usiruhusu hasira ifanye maamuzi kwenye maisha yako. Ongea naye tu yaishi rafiki yangu. Siwezi kuelewa. Kwa kweli siwezi kuelewa. Siwezi. Naomba tu muende muongozane. Siwezi. Naomba muongozane. Kabla hujaamua hayo maamuzi, jifikirie. Mwanzako kashakili, anaomba umsamehe. Ambacho uelewi kipi hapo mama? Hapana Lina. Hana cha kuniambia. Kwa nini lakini unalazimisha vitu ambavyo havipo? Wewe fanya muende Lina. Ondokeni. Shemlina, inatosha. Ulipofikia inaonesha ni vipi unanijali. Mimi niseme asante sana kwa kuifanya kazi yangu kwa upendo. Sima, hivi unaweza kuniambia ni kosa gani ambalo lijawahi kufanywa duniani nimelifanya mimi? I say, naweza nikasema nimechoka. Na mimi labda nikwambie, hata kama unaona kwamba mimi nimekuwa mpumbavu, nimechoka kubembeleza, nimechoka kukufuatilia, nimeomba sana msamaha juu ya kosa langu, ila hutaki kunisikiliza. Sikia, kisu hakifiki mfupa pa kuelekea hakuna. Ina maana nimechukua mbegu na kuipanda baharini, si ndio? Basi sikiliza, mimi nina moyo na sina jiwe. Naamini moyo ni mashine, utapoa. Na kwa vile tumeomba kusahau, mimi na nani nitasahau? Sima, nilikupenda kwa 100% zote. Nilikuwa mjinga kuliko ni kitu chochote. Nimelia nilipolia, nimelalamika nilipolia. Sikiliza nikwambie, kama utakuja kuona tena sura yangu mbele ya macho yako, na kama utakuja kusikia tena sauti yangu kwenye masikio yako, abadan, na hapa na Mungu aliyeumba mbingu, niende nikalale na baba yangu kaburini. Asante sana. Ila kuna siku moja utakuja kunikumbuka kwa upumbavu wangu kwako. Ila nikukumbushe, msaliti, usalitiwa, hakunaga mapenzi ya kweli. Na siku zote adabu ya chai moto huko ndani ya mdomo ni kuunguza tu. Nilivyolia utalia, nilivyodandia na utadandia. Uwe na maisha mema.
Sima, umeona hichi kinachoendelea? Sima wewe, usije ukaje kunililia kwa sababu ya Meki tena, na sitokaa nikamwongelea wewe Meki tena. Si umemkataa hapa mbele yangu? Sawa.